Okay, mtazamaji, tumekuja hapa, tuko kwa shule ya Katina. Katina Primary. Na katika upekuzi wetu tukapata mwanabiashara. Anaitwa Ben Wandera. Atatuelezea vile hii biashara anaendeleza na vile anajimudu na hii biashara. Jambo bwana. Kwaje? Unaitwa nani majina yako? Ben? Nyumbani wapi? Nyumbani penye Rahisi ama penye Ndoto? Nyumbani penye Okay. Mahali penye Rahisi. Okay. Naona uko na mali. Ndio, niko na mali. Inaitwa nini? Inaitwa Mgombero. Mtazamaji, inaitwa Mgombero. Okay. Kwa hii biashara inakuingizia ama hii biashara inaenda? Biashara yote unayofanya kuna hasara na faida. Ndio hiyo sasa. Sasa hii iko na nini? Sawa, faida inaweza kuwa ni kidogo kulingana na uchumi. Okay, kulingana na uchumi. Uchumi kwa nini? Uchumi ni ngumu kwa sababu watu wengi wana kazi. So kutana na mtu Mgombero Hii ndio ya mia. So, ukipata hii ya mia, hii inaweza kusaidia mahali. Na hii ni kubwa sana, wewe unapima kubwa. Hii ni kubwa, kulingana na vile uchumi iko, utakana wanipo mia, lakini wengi wanasema kuna 30, 50. So, inaadhiri biashara. Hii biashara ndio unajimudu nayo na familia. Na pia mama na okay, kimaisha. Hii ndio kila kitu sasa. Hii ndio ofisi yangu sasa. Aha. Kwa mtazamaji ambaye anakuona, unamwambia nini? Nye, hali sio rahisi. Ukiona mwanaume anatembea na kama katika umri wangu hii, anatembea na mizizi ambayo wengine hawajui, hawaitambui. Changamoto iliyopo kwa hii kazi, idadi ya watu wengi hawajui mzizi inamaanisha nini. So changamoto kubwa ni kueleza ni nini. Kama kuna wengi wanaichukulia kwa njia tofauti tofauti, hasa wengi wanaijua kama nguvu za kiume. So inabidi unapopita, wengine ni kuchekelea, wengine ni kuongea, wanakutia aibu, wengine ni kupa moyo, lakini hawajajua maana ya Mgombero nini. Kitu ya kwanza, Mgombero safisha damu kwa mwili. Ni nzuri kwa wale wako na heartburn ama kiungulia. Ni nzuri kwa mtu mwenye ako na pressure kukula iko na harufu ndani yake. Hata ukitesti saa hizi utaona kuna harufu ya hii Mgombero ndani yake. So the major ya Mgombero, kazi yake kubwa kwa mwili ya mwanadamu, Mgombero usafisha damu na unyorosha mishipa ya mtu. Yani ifungue mishipa, damu ipite vizuri. Hiyo ndio function number one. Function number two, ni nzuri kwa mtu mwenye ako na gasi ya tumbo. Ukiwa na gasi, mara most of time watu wenye ako na gasi hawakuli chakula. Hawali chakula kabisa. Hata kwa nyumba unaweza ona mtoto akuli chakula ama mume wako akuli chakula. Ukadhani labda amepita katika pita zake, amekula labda barabarani ama kwa banda. Lakini ni ile gasi kwa tumbo ambayo inafanya wewe mtu akose kula chakula. So jambo lingine ni kama tunakula vyakula vya vibandani hivi, wale wa mama wetu wanapigia chakula cha kupima, mama mboga, kidheri, maharagwe. Utapata ya maharagwe anachemsha na kitu kama magadi. Hiyo magadi ukikula, unaona hiyo tumbo inaanza kunguruma, then inaanza kutolea hewa mbele na nyuma. So hiyo Mgombero inatoa hiyo gasi kwa tumbo. Hautaona tumbo likifura kutoa hiyo gasi kutoka mara kwa mara. Hiyo ndio gasi namba mbili. Ya kwanza nimesikia, nimewaambia inafungua mishipa, kupitisha damu vizuri. Ya pili nimekuambia ni gasi kwa tumbo, inasafisha, sio watu wakubwa tu, hata watoto pia. Ni dawa nzuri sana kwa watoto wale wachanga ambao hawana appetite kula pia. Na kusiaga. Hii ya kusiaga sachiti moja kwa mia. Lakini nitakana ifike 150. Hii ni 100. Hiyo ni 100. Hiyo sachet unaweza iweka kwa njia ya kuweka kwa uji.
unapima kwa teaspoon unaweka kwa uji. Ama hii sachet unaweza nunua yale majani ya 50 ile kubwa, uchukue tangawizi kidogo, changanya na kahawa, then uweke hii sachet moja ndani, ukoroge na majani, ufunike. So hiyo chai utakuwa ukipiga tu mkinywa nyinyi wote kwa pamoja, baba, mama na mto na mtoto, familia. I think kwa wale wako na shida ya ku breathe, hiyo harufu mbaya kwa mdomo, hii pia umaliza hiyo harufu mbaya kwa mdomo. Unaogopa kuongelesha watu juu harufu mbaya kwa mdomo, ukianza kutafuna huwa inatoa zile harufu mbaya kwa mdomo. Utaona vijana wetu wa kuchiu miraa, mostly utaona wengine pia wanatumia hii. Inawasaidia pia akichiu hiyo miraa sana, tumbo yao hujaa gasi, hawezi pata kula chakula. Ukiangalia wengi hawakuli chakula kwa sababu akianza kuchiu utaona akitisha chakula. Ni gas tu ina sustain kwa body yake, kwa stomach, then hawezi pata. Lakini akikula na hii utaona akimaliza hiyo kutafuna hiyo mirana, ana hamu ya kupata chakula, ana appetite ya kupata chakula. So ni nzuri kwa hiyo function tatu. Breathing inakuwa fresh, inatumika kama ile tunahitaji, naita hizi zile chewing gum kama PK fresher. Hizo watu hununua kwa sababu ya kurefresh mdomo, at least harufu mbaya sio kwa mdomo. So wale wanatumia na hii pia na refresh na kwa fit nitiwe jamaa. So changamoto ziliopo kwa hiyo kazi ni hiyo. Maswali mingi wanauliza, maana wengi wanajua mgombero ni wanaume, hawajui kama ni dawa ya watu wote. So ukienda vijijini kama Kakamega utapata mgombero huwa inamixiwa na marubaini na inachemushwa, watu wakinywa, na ni dawa nzuri sana. Mgombero inaweza tumika peke yake vile inatumika hivi saa hii kwa kuchiu, kando na kuchemusha. Saa hii tunaona inaundiwa juice. Wazungu pia wameanza kubuni vitu vyao kupitia kwa mgombero, juu wanajua umuhimu wake. Yes. So hii ndio kazi yenye hii mkombe inafanya. Hizo ndio major function. One, alibakiza story ndio ameshika. Sasa wale wako na kidini na michafu husababisha mguu kufura pia. Okay. Kidini zikiwa chafu mguu fura. So hii mgombero unasafisha mishipa, inafungua hiyo uchafu hizo kana. So kwa kifupi, Hii ndio muziki ambao uko nao kwa sasa. Hii ndio muziki niko nao. Kwa mtazamaji mwenye anakuona na maybe anataka kukusupport kwa hii muziki na kazi yenye na kazi yake na uvumilivu, vile unapigwa na jua, vile unatembea hiyo matusi yote, na kuna mtazamaji amekuona anataka kusupport, atakupata? Mimi mostly kwa mitandao, kwanza utaniweka nje kwa sababu sina hiyo simu ya mitandao. Mostly mi udili na simu ya mkononi ambayo ni kabambe. Unaweza kabambe, yes. So in case kama mtazamaji ako na swali, anaweza taka kujua mengi, ama anaweza taka kunipata, ama ana chochote cha kutaka kuniongelesha, yeye hunipata kupitia kwa simu ya kabambe. Namba yako ya simu 0743 31 79 09. Kudia pole pole. Sema 0734 343 31 alafu 79 alafu 09 09. Okay, swali la mwisho tunapotamatisha, huu muziki mwenyewe unauendea ama unakuletea? Kuendea ni karama, maana wengine wanapoona ni mizizi tu, kwa wale waijui wanaona ni mizizi tu, lakini kwa yule anayejua anajua ni dawa nzuri. So pia ina gharama yake, si ati inakuja kwa rahisi, inapatikana kwa ugumu. Kwanza kama hatujamaliza, mpika picha wangu nataka ukuje, nataka kuja ukule hapo kule mkombero. Unajua mkombero? Ninashukuru sana mkombero naijua. Hii ni chakula ya nyumbani. So kwa watazamaji, tuko nyumbani,
tuko live, tuko Nairobi lakini tuko nyumbani sasa. Tunajifunia kuwa hapa. Na jinsi mnavyotuona tuko hapa na mkombero. Na iko bei tofauti vile walimwambia. Kuna ya shilingi 20, kuna 40, 50 kwenda mpaka 100. Na wasikilizaji, mkitaka kupata hii vitu wengi wanatembesha. Na wengi wanakuja na vitu yenye si original. Wanatembea nayo yenye si original, ndio sababu tumeleta live muione wale ambao wanaweza tusupport, wale ambao wanaweza tupata. Watembee, watupigie simu kwa hiyo nambari wamepewa, ama watuangalie kwa TikTok. Kuna ule anajiita Matende Jerry of Eden, utatupata pale. FP ni Alfred Sifuna. Okay, niko na swali. Yes. Wewe mbona watu wenye wanauzanga hizi vitu wanakuanga chafu kabisa? Lakini wewe unakaa smart kana kwamba ni nini inakufanya? Ya kwanza, familia ni kitu muhimu. Ndio. Unapokuwa na mke, wanasemanga ukiona mtu yoyote anapendeza kuna mtu mwingine. Ni ukweli. So unaponiona hivi ni sio mimi, ni mtu wangu. So umeoa, uko na mke? Niko na mke, niko na watoto. Aha. Asante. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila la kuongezea tu, tukiwa hapa kama sisi wote, ukiona hii mostly kwanza kama hii yenye tumesiaka, tumekwambia ni shilingi 100, na wengi watakuja kusiaka vitu tofauti ambayo itafanana kama mkombera. Ninaomba watazamaji wenye wanatuona kupitia kwa hiyo nambari, watu wapige simu, watutafute na wajaribu, wanaweza tusupport kuanzia hapo. Hata epu ni kule hapa ya 20, muone jinsi ya pombe inakuliwa. Ni inakuliwa. Okay, unapoona natazama hivi ya 20, kuna mgombero inaangaliwa hivi. Nataka kujua mgombero ni mgombero ama ni kijiti, inaangalia hivi ndani. Mgombero iko na rangi mbili ndani, kuna ya white na kuna ya yellow. Kuna ya yellow kidogo. So ukitaka ile kali sana utaona hiyo ya yellow, kama hii inakupatia. Na ukitaka yenye sio kali inakuwa white ndani. So yule mtu anajua mgombero na amekaa Kakamega.